Safi sana, tunazidi kuona kwamba mambo yanazidi kuzebedu zebedu na kuzebedu ndani ya kipindi cha Beki. Tazama kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, yani Lexi analipa huyu landlord acheze mchezo wake afukuze Beki. Na kwa upande mwingine pia tunaona zidi kuona kwamba Junior anazidi kupitia masaibu. Na kwa upande mwingine tunazidi kuona kwamba kinazidi kuramba huyu ambaye ni Tito, maana Tito amekuwa mtu ambaye anafanya maovu na anazidi kufanya kazi na Lexi, kisa kwamba watu wengi wameanza kumchukia, ikiwemo hata mimi ambaye natazama na kukupatia habari hizi. Tumeona kwamba kumbe kale kamzee kalando kanapenda pesa, na alipotuguziwa kaso moja aliropokwa kila kitu na kusema kwamba mtu ambaye aliweza kumpatia commands na kamlipa pesa na kumchoteka kitu awezi kuongea na kuambia Beki na Amile waondoke. Moja kwa moja si mwingine bali ni huyu tu, na kutaja jina lake, lakini tukaona kwamba Beki na dada yake Maureen waliketi chini wakaweza kufikiria na kupata kumbe si mwingine bali ni Lexi. Na kwa upande mwingine mambo yanachacha kwenye mansion, ambapo tunaona kwamba mzee Moses Jebulani amekuja pale huku akiwa na hasira, akiwa amepandwa na mori, akiweza kuambia huyu ambaye ni Lexi ni kwa nini ana misbehave. Na Lexi kwa upande mwingine anamuonyesha madharau na kumpatia shilingi 200, yani 200 Kenyan shillings. Anamwambia hizo pesa zitaweza kumsaidia kuweza kununulia Trisha flowers. This world is so funny. Yani msichana ambaye alisaidiwa akaweza kuoshwa, alikuwa kwa matope, yani hakuwa na lolote, lakini sasa hivi amepata mali kidogo tu na pesa kidogo ambaye ni ya muda mfupi na ameanza kuringa. Kwa kweli binadamu ni binadamu.